Karibu sana kwenye channel yangu, na hii inaitwa Midiamart Classic TV. Mimi mwenye nakuletea hii content naitwa Martin Nyongesa. Siku ya leo nenda kuzungumzia kuhusu jinsi ya kwenda US, kwenda kufanya kazi kule. Kuna njia tatu zenye wewe unaweza kuzitumia ili ukajipata unafanya kazi huko US. Na kabla sijaanza kuongelea kuhusu hizi njia tatu, ningependa usubscribe kwenye hii channel. Pengine wewe ni mara yako ya kwanza kukuta hii video yangu, ningependa usubscribe ili wakati mwingine nikiweka video kama hii utajulishwa. Sasa tukirudi tena kwenye mjadala wa leo, ni kwamba kuna njia tatu zenye unaweza kutumia ili uende US. Njia number 1 ni kwamba unaweza search kazi mtandaoni. Kuna website zenye maboss wana market kazi zao, wanatafuta watu wa kwenda kuwafanyia kazi kutoka nchi zingine za foreigners kule, kwenda kuwafanyia kazi, wana permanent basis. Lakini before uanze kutafuta, hakikisha kwamba umefanya research ili CV yako iwe katika hiyo standard ya watu wa US, kwa sababu kuna vile wanavyoandika CV zao na cover letters. Hakikisha kwamba kila kitu kiko katika standard ya US, na pia anza kuhoji Kiingereza chako kiko vipi, because ukishamaliza kupata hiyo kazi, pengine umeapply na umepata hiyo kazi, inamaanisha wataschedule interview na wewe utapata kuonana na wale watu kwa njia ya mtandao through interview. Na sasa kama Kiingereza chako si kile cha standard, inamaanisha hiyo kazi utaanguka. Kitu kingine ni kwamba hakikisha kwamba hata kama umeitwa interview, vaa vizuri. Haijalishi, unaweza kuitwa hata usiku kwa sababu ya time. Unajua time ya US na East Africa ni tofauti. So hakikisha kwamba make research, ujue yule employer ako maeneo gani na time frame yao na huku inaingiliana vipi. Inaweza kuwa huko ni mchana, huku ni usiku. So hakikisha kwamba wewe make research ya kutosha, ili wakati wa interview hakuna kitu kinaweza kukulemaza usiende kule. Sasa ukienda mtandaoni na umesearch kazi ambayo iko on sponsorship, sasa hakikisha kwamba umeeleza CV yako. Wacha CV yako ikue kulingana na hiyo qualification yako yenye umefanya. Usianze kuweka vitu vingine tafuta. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa amefanya computer, alafu at the same time amefanya kazi ya hoteli, alafu at the same time pia amefanya kazi ya watchman. Wacha kuweka hizo kazi ya watchman, hoteli, nini hizo, wacha nazo. Kama wewe umeitwa upande wa computer, ama kuna hiyo post yenye imeadvertisewa ni ya watu wa computer, wacha CV yako iendane na hizo mambo za computer. Kwa hiyo wakati wenye umefanya, wacha kufanya mix up, hivyo watakudisqualify. So ukishakuwa approved na yule boss na kutumia kwamba sasa umeapproviwa, unapaswa sasa uende kufanya kazi kule on a permanent basis, maana wale ndio watakutetea, wale ndio watasubmit documents zako kwa serikali ya US. Ikishamaliza ku approve, inamaanisha sasa utaanza kukua an immigrant on a permanent basis kule US, na utaanza kufanya kazi nao. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza enda US on a temporary work visa. On a temporary work visa. Hiyo ni njia ya pili. Hii inafanyika vipi? Unaweza kuwa pengine boss wako anaishi hapa nchini Kenya, ama anaishi maeneo yote mahali penye huko, lakini ako na branch nyingine kule US. Na sasa inasemekana kwamba sasa kuna ile usafirishaji, anaweza kuamua kuambia sasa anakutransfer kutoka hapa na anakupeleka kule. So before uende kule, lazima apply kitu inaitwa petition. Ile petition ni yeye ndiye anakuandikia kwa niaba yako. Anaandika hiyo kitu inaitwa petition, anakuombea kwamba wewe, anakuombea ruhusa ili uende ukafanye kazi US. Akishamaliza kuandika hiyo petition, anaisubmit kule US, alafu anaangalia unafaa ama haufai. Sana hizo vitu wana submit ni passport, miaka yako ya kuzaliwa, majina yako, nini hivyo. Wana submit, wanaanza kuangalia unafaa. Wakiapprove hiyo petition yake, inamaanisha sasa atakupatia the go ahead yako wewe kuapply huku. Unaingia online, unaanza kuapply form inaitwa DS-160 form. Hiyo DS-160 form utaenda nayo hadi utafika mahali penye kuna kitengele, kuna kitengele tu fulani hivi ambao kinaitwa inaitwa H1B. Hiyo ni ya temporary
work visa. Unaweza kufanya huko kwa miaka kama 5, 3 hivyo. But kabla hujaanza kuapply, hakikisha kwamba passport yako iko na muda wa kutosha. Usianze kuenda kuapply kule hivyo kazi wakati unaenda kufanya for 5 years na passport inasema inaenda ku expire within 4 years. Hakikisha kwamba passport yako ina muda wa kutosha. So ukiapply hivyo inamaanisha sasa utasubmit your application, alafu utaprint kitu ambayo inaitwa confirmation page. Nimeongelea kuhusu vile unaweza kubook appointment kwenye hii channel yangu, video nyingi sana ambao unaweza kubook appointment. Pia unaweza book appointment kupitia embassy ya US ama consulate. Kuna vile wameweka website vile unaweza book appointment na ukalipia hiyo pesa ya temporary work visa kulingana na class yenye umechukua pale vile wakati una apply hiyo application ya DS-160. Pengine unaweza kuwa umeapply kazi yoyote online, umeona kuna advertisement ya kazi fulani online na umeapply pia na mtu wa US ambao ni tajiri wako mwenye anaenda kwa ajili hapo kule US. So inamaanisha kwamba atakutumia letter fulani hivi of approval kuonesha kwamba wewe umeapproviwa kwenda kufanya kule US. Sasa hapo ndio anaanza mikakati ya kusubmit details zako kwa serikali ya US. Ikisha approve inamaanisha sasa wewe utaanza kufill hiyo form vile nimekwambia. So utabook appointment, uongoje interview. Ukienda kule hivyo interview, hakikisha kwamba unajibu maswali kulingana na vile umeulizwa. Sisi sana sana huwa tumezoea ukikuuliza swali pia unauliza swali alafu unajijibia wewe mwenyewe. Hivyo ni makosa. Mtu mwenye anakuuliza maswali muangalie straight kwa macho yake, jibu maswali kulingana na vile unaulizwa. Ukipita hiyo inamaanisha sasa uko tayari kwenda US. Mara nyingi watu wengi wanaweza kuwa wameapproviwa kule kwenda US, lakini huko kwa interview kwa mwangusha. Hakikisha kwamba interview yako iko sawa. Alafu pia hakikisha kwamba unaenda kulala wapi kule wakati wenye unaenda kutoka hapo uende kule. Utaenda kulala wapi just in case umeruhusiwa kwenda kufanya kazi kule. So unatakana ufanye mikakati na boss wako mwenye anaenda kwa ajili kule na kuonesha unaenda kulala wapi, utakula vipi, vitu kama hivyo. Basi kishamaliza inamaanisha sasa hiyo story imeishia hapo. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu, unaweza enda US kupitia njia ya green card. Wakati wa green card hakikisha kwamba pia wewe uko ndani. Wakati wa green card wewe unakuja kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 11. Hakikisha kwamba hiyo msimu ya green card pia wewe uko ndani ya hiyo program. Usijiache nje. Kama wewe nia yako ni kwenda kufanya kazi US, uko na lengo ya kwenda kule US, hakikisha pia green card umejaza. Jaza green card ili uende wapi? Uende US. Mara nyingi kuna watu wengi sana wanadanganya wengine, sijui kuna agents sijui ambao wanapeleka kule. Kuna agents wenye ni matapeli, wanaweza kula pesa zako tu bure na ukakosa kwenda kule. Kuna watu wameliwa pesa mpaka watu wameuza mashamba. Sasa unapotaka kwenda US, hakikisha kwamba umepata mwelekeo. Ndio vile nimekwambia, tumia hizi njia tatu. Njia ya kwanza ikishindikana ile ya sponsorship, tumia hii ya temporary work permit. Unaweza apply kazi yote online yenye iko US. Mtu ako US wameadvertise kazi, apply. Ukisha uruhusiwa kwamba umewin hiyo kazi, sasa anza hiyo mikakati vile nimekwambia na utajipata kule. Na alafu hii njia nyingine ya tatu ni ya green card. So hakikisha hizo njia tatu umezipitia na uone ni gani inaweza kupeleka kule hivyo US. Asante sana kwa kutazama hii video, na vile nimesema hapo mwanzo, kama haujasubscribe ningependa usubscribe ili wakati mwingine nikiweka video kama hii utapata kujulishwa. Asante, tuonane wakati mwingine.